Harakisha, kibia na mizigo yako, kibia na mizigo. Agent, mnauzana wenyewe. Onja hii, onja hiyo, onja hiyo, onja hiyo. Lilia hapa, lilia hapa, lilia hapa. Toa hiyo, toa. Nini umeweka hapa? Nini umeweka hapa? Nini? Nini umeweka hapa? Umeweka nini hapo? Toa hiyo. Take it out. Take it out. Toa kila kitu. Toa. Toa hizo takataka. Uliweka nini hapa? Uliweka nini? Soda. Yeah. Soda. Soda. Akakunywa. Mkaingia. Eh? Mkaingia. Aya. Toa hiyo. Ita wenzako. How many are you? How many are you? Tano. Mnafanya kazi gani? Kazi gani? Nyumba yake imeisha. Nyumba. Mnamaliza? Mzee wake amemfukuza. Amemfukuza. Soda. Mzee wake amemfukuza. Soda. Haya. Haya, chukua mizigo yenu. Kimbia kuzimu. Kimbia, piga nduru mkienda. Kimbia. Kimbia. Sema tumeenda. Kimbia. Kimba. 2, 3. Umetoka kwa bwana yako. Mm-hmm. Umefukuzwa. Ndio. Eh? Ndio. Ukaambiwaje? Aliniambia nitoke, mimi nikatoka tu nikaenda kwa aunti yangu. Umekaa mwaka ngapi naye? Eh? Mna watoto? Eh. Wangapi? Wawili. Sasa wako wapi? Nilirudisha kwa mama yake. Ukamwachia? Ndio. Mama yake. Sasa okay. Alikwambia utoke? Nilikuja nikangojeka. Sasa venye niligojeka, nikaenda Osi Bagadi. Sasa kurudi, mimi nikakuja nikarudi kazini. Sasa nikazimamishwa kazi. Sasa ukuja nikaenda kwa aunti yangu bila kumwambia huko Mboni. Kurudi hivi akaniuliza nilienda bila kumwambia kwa nini. Sasa akaniambia nirudi mahali nilienda. Mimi nikaenda tu kwa aunti. Huko kwa makwama hapo kidogo. Kapresha kashuke. Ujui kumuhando, ujui presha zake unajua kuzihando katika mechamuka. Haa, si kuongea na yeye. No, ujui kumutuini. Eh, najua. Na mbona huko mutuini? Tuliongea tu. Sasa leo ndio nani juzi ndio akanipigia simu. Akaniambia nataka nirudi, sasa aunti yangu akaniambia siwezi rudi saa hii. Kwa nini? Sijui. How kwako ni wapi? Nyumbani. Unao kwa bwana yako? Ni Machakos. Sasa aunti yako anasema usirudi kwa nini? Anataka akaliwe chini, jua aliongea maneno mingi. Sasa sikiliza. Bwana yako hana shida. Ndio. Hata wewe huna shida. Kuna mahali ulipewa soda. Ukakunywa hiyo soda. Ndio umeniambia hapa. Umetoa kitu kwa tubo. Hiyo ndio ilifanya sasa wakaigiria hapo. Sema Bwana Yesu. Bwana Yesu. Mwana wa Mungu. Mwana wa Mungu. Nakupenda. Nakupenda. Nisamehe dhambi. Samehe dhambi. Na makosa yangu. Na makosa yangu. Na Bwana yangu. Na Bwana yangu. Umbariki. Umbariki. Mimi sitaki kuwa sigomadha. Mimi sitaki kuwa sigomadha. Kuanzia leo. Kuanzia leo. Hiyo roho. Hiyo roho. Imeshindwa. Imeshindwa. Father, in the name of Jesus Christ, I speak healing in the body, in the spirit. Uregee kwa nyumba yako. Hiyo kisirani nimekuondolea. Hiyo masoda walikunulia ni takataka nimeziondoa. Lala. Sasa bwana yako yuko wapi? Yuko wapi? Tuko nyumbani. Eh? Ako kwa nyumba. Eh? Ako kwa nyumba. Una pesa gapi sasa hizi? Unipatie. Sina. Mbegu. Sasa nitakuombeaje bila mbegu? Nimetoa sadaka yenye nilikuwa. Umetoa gapi? 50. 50. Hmm. Umejaribu. Hata kupata 50 hiyo ni Mungu. Sasa nataka uko na simu. Ndio. Eh? Umeona Mungu sasa. Ulisikiaje kukuja hapa? Ulisikia? Hata Friday nyingine nilikuwa hapa kesha. Na ulikuwa huko kwako? Eh. Oh. I speak healing. Sasa utampigia simu saa ngapi? Umwambie unakuja. Kesho. Ah, kesho saa ngapi? Simpigie saa hizi. Asubuhi. Huyo ni shetani anavuja nyumba yako.
na bwana yako ni mzuri, anawindwa. Kuna vitu vinamuinda huku nje. Kwa hivyo wakati unamwacha hivyo, gapu inapatikana. So jifundishe kumumanage, chukua hii yada nayo. Akupatie nani yule? Akupatie namba yake, umfuate, umwambie ulifika. Tumpe Yesu makofi ya kilo. Bwana asifiwe. Amen. Kwa majina naitwa Damaris Katunge. Nimeokoka. Yesu ni Bwana. Nilikuwa huku Friday kesha. Yes. Nikaombewa. Nilikuwa nimeambiwa na mzee wangu nitoke niende juu ya kwenda kwa aunti yangu. Just a minute. Tumia ruga ulitumia ujinga. Ulienda kwa aunti yako bila kuinform bwana yako. Nilimwambia. Ukarudi akakwambia aenda kule ulietoenda. Yeah. Ehe. Asa nikakuja kesha, tulikuwa tu tunasumbuana, nikakuja kesha Friday, nikaombewa. Hiyo kesho yake Saturday. Akanipigia simu yeye mwenyewe akaniambia niende kwa nyumba. Sasa umeenda? Yeah. Wewe ndio nilipea pesa? Yeah. Ndio ulimtumia? Ndio. Sasa bwana yako umerudi kwa nyumba. Eh? Yeah? Ndio. What happened? Where did you soda? Ndio. Na ujui kule ulikunywa soda? Sijui ni wapi. Ukakuta umetoka ama bwana ndio ametoka? Yeah. Yeye akatoka ama wewe? Mimi ndio nilitoka, aliniambia niende. Sasa venye nilikuja kesha, zile pesa uliniambia nikaenda nikapika chakula na nika anointing. Uka anoint? Ndio. Sema ya! Thank you very much.